Niaje watu wangu, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Ogongo Crazy Entertainment, your number one entertainment channel in East and Central Africa. Hapa tunakuletea story ambazo zina trend hapa 254 na East Africa kwa ujumla. Leo tuko na story ya Odi wa Murang'a. Elewa kuwa bado tuko na ile story ya DJ Fatso na Jeff Mwadhi, ambapo DJ Fatso also has been accused of being gay or mishandling sexually, mistreating sexually Jeff Mwadhi before his death. Now, Odi wa Murang'a ambayo ni gangeton artist from Bunduk's gang, ameweza kutoka nje na and called out a club, ambapo akisema kuwa the bouncers of that club decided to mistreated him or sodomized him. You know what I mean? Wale watse wa LGBTQ, and a bouncer decided to try to get down on him, kumshika shika hapa na pale. Now this is what Odi wa Murang'a decided to say. Sijui alikuwa nadhani zangu zimeshika nini, and venye alinifuata kaingia kwa lua kaanza kunishika shika, na hapo ndo nilikaa kidogo, and then boys wangu akashangaa, kwani mse ameenda wapi? Akanifuata. Hata yeye ndo aliniokolea juu msemi alikuwa ameweza kunishikashika. Yeah, so vijana manzee, mjichunge huku nje, ni kubaya manzee. Karibu jana isipokuwa hata ni boys wangu na manzi yangu alikuja kuniangalia kwa chozi, ni kitu ingeni happenia, so mjichunge manzee, ni kubaya. Eh yeah, manzee. So manzee, kama venye mnasikia manzee, jana tu kufurahia, na kama si mimi nilienda kumwangalia, hii kitu ingekuwa mbaya juu sisi tulikaa pale, tulikuwa tumebaki kwa tebo, tukashindwa mbona Odi amekaa sana, na sisi atakuwa mlevi, tuseme eti amelewa na ezaenda zimie huko, hatukuwa tumemaliza hata 30 minutes kwa hiyo club. This has later attracted the attention of Eric Omondi, the president of Comedy Africa, who later on amekuja na CCTV camera accusing Odi wa Murang'a of going to the ladies loo or the ladies toilet trying to have sex with ladies hapo choo, as when the bouncers decided to follow him and kumtoa hapo kwa ladies toilet. Kuna hii CCTV camera ambayo nataka uweze kuiona. Now while seeing this CCTV, unamona Odi wa Murang'a ametoka na dem fulani wakielekea kwa ladies toilet hapo, and then later on a lady abweza kuenda huko na kuwampata, then the bouncers came after the lady reported to the bouncers. Unaona bouncers wakimfuata hapo. Is it who is lying now? Is it Eric Omondi or is it Odi wa Murang'a? Tell us your thoughts in the comment section. What's your thought also about the LGBTQ community in Kenya? Me, sina maoni. Tell us your thoughts in the comment section. My name is Ogongo Crazy, your entertainment VC. Siku zote mnaniona ng'ombe, but mimi ni goat. Kiplani. Bye bye.